Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona wingu jeusi limeweza kutanda, ikiwa ni siku ya pili mtazamaji ya maombolezi, na kama mnavyoona tayari msafara wa rais kutoka ikulu ya rais tayari umeshatoka kuelekea katika uga wa Ulinzi Sports Complex. Na kwa upande mwingine pia katika ile barabara ya Raila Odinga ni msafara kutoka makafani ya Mashujaa katika hospitali ya kijeshi ya Memorial hapa jijini Nairobi, ambapo umebeba mwili wa mwenda zake Generali Francis Ogolla kuelekea Ulinzi Sports Complex. Na kama tulivyoona hapo awali mtazamaji, tayari viongozi mbalimbali tayari wameshawasili, akiwemo Naibu Rais Rigathi Gachagua akisubiri kumlaki Rais William Ruto, na kama unavyoona yuko katika msafara kuelekea maeneo hayo. Na katika ratiba kama tulivyoona ni kwamba mwili wa mwenda zake ulikuwa ufike mbele, halafu baadaye Rais William Ruto afuatie. Mtazamaji, ndio msafara unaoona kwa hivi sasa wa Kenya ama taifa zima kwa jumla na ulimwengu mzima kwa jumla, wa kuweza kutoa heshima zao za mwisho siku hii ya leo kabla mazishi hapo kesho katika kijiji cha Masumbi kwa mzee Joel Okech, ambaye ni babake mwenda zake Francis Ogolla, ambapo atazikwa nyumbani kwake Mor, kaunti ndogo ya Alego Usonga, kaunti ya Siaya. Mtazamaji, picha ambazo unaziona kwa hivi sasa ni picha za moja kwa moja, picha mubashara kabisa kutoka barabara ya Raila Odinga Road. Mtazamaji, ni mahala ambapo msafara huo unatoka makafani ya Mashujaa katika hospitali ya kijeshi ya Memorial Hospital hapa jijini Nairobi. Ni hospitali ya kijeshi unaoelekea Ulinzi Sports Complex. Na pia vile vile msafara wa rais wakati wote kuanzia hivi sasa kwa muda wa dakika tano tayari utakuwa tayari umeshawasili katika uga huo wa Ulinzi Sports Complex. Kwa haraka haraka tu, kwa wale ambao hawamfahamu Francis Ogolla, Generali Francis Ogolla ni mzaliwa wa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1962, ambapo miaka 22 baadaye mtazamaji aliweza kutawazwa kama cadet tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 1984, na tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 1984 basi mwenda zake aliweza kupandishwa cheo kama luteni wa pili. Na katika shughuli zake mtazamaji, ni kwamba aliweza kuhudumu kama commanding officer la ekipi ya Airbase, na akawa kama base commander wa la ekipi ya Airbase kuanzia mwaka wa 2008 hadi mwaka wa 2014. Wakati huo pia aliweza kupandishwa cheo mtazamaji, miaka minne baadaye akapandishwa cheo kama brigadier tarehe 10 mwezi wa 4, na tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2018 aliweza kuteuliwa kama meja jenerali. Na pia vile vile tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2021 aliweza kupandishwa cheo kama luteni jenerali na kuwa naibu mkuu wa majeshi. Tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023 akateuliwa kama mkuu wa majeshi. Na